na niona niko hapa na tuko na governor na tunaongea maneno ya Big Four agenda. Kwa hivyo sisi tukuna hiyo shughuli ya Big Four agenda, na Big Four agenda ndio itasaidia mwananchi tukiwa hapa mashinani. Kwa hivyo mimi naendelea na haya, sijakuwa Nairobi kwa hivyo sijasikia vizuri vile inaendelea Nairobi. Kwa hivyo nikirudi Nairobi nisikie yale inaendelea na hasa jibu maswali. Sasa kuna kwa hivyo si vizuri mawaziri kutoka mama Kenya kukutana wasema wewe haupo. Nimesema sina habari ile inaendelea Nairobi. Mimi kwanza sasa nataka tuendelee na hii maneno unaona. Tushinde hapa leo, tutakuwa na mikutano kama 3-4 tukiwa na governor. Tunafanyia serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kazi. So na, kuna division na wale watu wameshauriwa na wale tumepewa kazi na serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na hiyo ndio tunaendelea kutimiza. Kufanyia hawa wawili, manake tukifanyia wawili tumefanyia wa Kenya. Na hiyo ndio unajua ya muhimu zaidi ni wa Kenya. Na saa hii ile tunafanyia ni wa Kenya. Wa Kenya wa Kware, wa Kenya wa Lamu, wa Kenya wa Laikipia, wa Kenya wa Migori. Tuko na handshake, hakuna kitu Kenya haiko sasa. Si tumezungumza hapa, tumesema huko tulifungua kitendawili, tumekitegua. Kwa hivyo kama tumetegua kitendawili sasa, si tuzungumzie haya maneno ile tumepata miche leo na miche siku ya leo. Kwa hivyo hakuna division kwa kati, nimesema mimi hiyo maneno.